nje torit atatuliza bahari, hatutaogopa kamwe. Tunasonga mbele, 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 mbele. Tunasonga mbele. Soy wetto,
bari tikoi o chir chirendo orani boy boyen o kala full
Kot konge sigiriet kiptayandanyin akoteita konge Chito nebae kakinamne chito Simanai kiptayandanyin Kot konge sigiriet kiptayandanyin akosesit konge Chito nebae kakibane chito Simanai kiptayandanyin Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu waponye una ubaguzi wote ni sawa kwako umetuita Yesu tuponye hakika uwe ni mwema tumeuona baba mkono wako Bwana kweli matendo yako Bwana ni makuu na umetutoa umetutoa mbali Susan, Roswell, I don't know. You guess this? Father Roswell, I guess like one is this kid. You guess this? Roswell Tanner, you know, DJ? Roswell Tanner? Ah, how go to Susan? Go, you guess. Go, what's this? Ibu tete kau nyelmut, kau nangunge, nyeri sini nanya tu kau kutenye, kau susun tete, ibu tete, kau susun doli, ibu tete, olah tol, ibu tete amu nangunge, mau mi susan, mau muni bel tete lagi lah, awal akur tato walau apa, amal soal apa kau orang tete, kamu ne, ni mudi kan apa, ni, ya ruta, ngetor rosmel, ay, ya ruli. Kesan aja nak move ni kat, tuan. Kesan ni pak. Cada rato
ngalejo Betai murena kwa nagame Agitu ya ago sotiani Ago egide porta agenge Quando nem ambo gavere, quando nem ambo gavere.